Extra. I have ever given. Naya Miru. I see Jinga. Mwambie neighbor utuhi. Mwambie neighbor utuhi. Mwambie neema. Let the grace of God abide to you. Unmerited favor. Learn to give than to receive. Give and shall be given to you. Good measure, shaken together, overflowing, running over are the things that the men will bring to your bosom. Luke 6:38. Kuwa mtu wa kupeana. Lakini watu wengine ni gumu, hapana Bible mbili, na hawezi pea huyo mwingine, naona haadiki, na anamwangalia tu hivi, hapana Bible mbili na vitabu mbili, wacha aonekane na pasa anikwe. Lakini kwa niko ni gai. Huwezi kusaidia. Unaona mtu mko kwa matatu moja. Mwakia nasema gari lazima ilipwe. Anataka kurusha mtu nje. Na baada ya kutumia akili uko na pesa kwa mfuko. Amebakisha 20 bob. Baada ya umlipie 20 bob. Unangoja tu ufredia mamwambia mweke nje. Wewe na shetani you are brothers. Mtu anashukishwa kwa gari kwa sababu ya 20 bob na uko nayo na simu lezi. Hata mlezi mimi nilipia. Kwa maana akipanda kwa gari ilikuwa inaenda mahali. Bwana sifiwe. Are you hearing what I'm saying? The little things that you do affects and touches the lives of people. Not the big things. See the guy with a piano, we put a pesa. Mungu akinibariki na pesa mingi, nitaenda nitakuwa nikisaidia watu kwa orphanage. Nitakuwa nikisaidia watoto wajane. Anzia na wenye wako kwa kanisa, wacha ile ujinga. Anzia kugawa ile unga iko kwako. Chukua kilo moja hata kwa nyumba, hiyo kilo nyingine kuja nayo kwa kanisa. Pea mama fulani unajua mtoto wake ako hivi na hivi. Enda kwa hiyo, hiyo hoki iko hapo. Pea na mia mbili na uende. Come on. Bwana asifiwe. Nipigie makofi. Amina niba wacha hapa na ugumu. Hello. Nunulia mtu ka kitu. Bwana asifiwe. Tafuta tu kitu ufanyie mtu. Unajua mtu ni wa kanisa wewe ama mtu ni wa profeni. Unajua umeona huyo mama hajapata mahali ya kuosha nguo siku mbili ama siku tatu. Na uko tu hapo na unajua hana bwana. Unafikia chakula vigumu. Na unakujaga tu na tabaki tu umeweka. Hebu nipe tabaki moja. Just give me one bag. Nipe tu moja tu hapo. Hebu kanisha tu hivyo. Oye, ¿qué hago? ¿Tamo con? ¡Añito! ¡No me la llama! ¡Shaitán! ¡Cabre a tu mua ya! ¡No me chua tu aquí! ¡Hacu a casi ya! ¡Hacu a casi juice! ¡Umeona! ¡Watoto wengine wote wako shule! Lakini kuna katoto umeona hapo siku mbili tatu. Na uko na pesa. Na mwezi anatoa 500 hapo mzee. Huyo mtoto umefukuzwa. Wacha kuuliza mpaka jua naweza kosa kukuambia. Ita katoto kaulize. Ongea na mama, hapo wewe muongee na mwalimu. Mimi nimekuwa wakili kwa watu wengi sana wamefukiwa nyumba. Leo najikomiti namwambia nitasimamia hii. Wacha mtu wake akae kwa nyumba. Pole na mdao. Sadaka utatoa 1,000 ama 2,000. Lakini neba huwezi pea 100. Huwezi pia mtoto wake shule. Wewe ni Mkristo katika
Embrace,
Lakini watu wengi hawataki ku embrace ndio wasipitwe. Bwana sifiwe. Embrace new thing. Sometimes una wanasikiza. Nataka kusikia like now we want to go outside. Tunataka na kusema. Sijui mambo mengi sana ya nje. Naita Freddy, hapa tutafanya nini? I listen to him. Naita Freddy, I listen to her. Naita Wango, I listen to her. Just because I'm a pastor, does not mean that I know everything. Tuko na accountant huko. Mimi mahesabu najua ni ya pesa tu nihitaji. Hii kile yote sijui. Bwana asifiwe. Tuko na mafundi wa stima. Sijui kutengeneza stima. Siku anajua nilikuwa natumiaga pesa kulipa fundi wa rangi. Tumepoteza pesa mingi sana. Tukiwa na fundi kwa kanisa. Nakwambia kwa nakula hizo pesa. Ah, nyamaza tu hivi. Hadi ongea. Bwana asifiwe. Tupigie fundi wa rangi. Amen. Bwana sifiwe. Tuko na mafundi wengi, tuko na watu wa aina nyingi, tuko na fundi wa stima injinia hapa. Bwana sifiwe. Hakuna kitu hatuna. Tuko na pilot hapa. Una na kuinua ndege na apeleke juu. Hapa mzee usahau. Eh! Hakuna driver hatuna mpaka wa kokoteni. Cheza na sisi. We are well packaged. Amen. Learn from them. Learn from them. Wasikize, let me tell you this. You are praying imekusudia kusaidiwa na mwaki. Lakini mwaki kwa mama hali anaweza kukutafutia upate kama ni kazi fulani kama ni kuuza chako. Lakini prayer yako wapi? Ambia nima kuitha kwa hindi ya digino. Be a teachable person. Be a teachable person. Learn from people. Hawa watu wanajua vitu mingi sana. Zile training tuko nazo hapo, tukifungua kwa leti hapa, na tuitaji walimu wako wakila, tukifungua kwa leti hakini. Hakuna fundi ya kwae, hatuna mpaka wakushona loo. Wako hapa. Bwana asifiwe. Tuko na saloon. Saloon si wengi hapa. Tuko mpaka na fundi wa viatu wako hapa. Bwana asifiwe. We can do our things locally. Homemade. Najua mtu fulani nguo zetu zote zinashonwa na huyu fundi. Si ni kweli? Nywele zetu zote zinashonwa na huyu. Wenye wanajatu nyonyolewa na nani? Na huyu mshirika mwingine. Bwana sio sana. Tukitaka kwenda tuwa tunaenda tunapelekwa na huyu. Bwana sifiwe. Tuko mpaka na makanika wa makanika sija muona leo. Mpaka na makanika wa gari wako tu. Bwana sifiwe. Be a person of teachable spirit. Proverbs 18:15. Alafu tusome Colossians 3:16. Na nimemaliza. Nitaendelea sasa. Kama unajua unaguswa usikuje mapema, nitaendelea tu hiyo, nitakupata tu maana. Utapata tu eh? Nataka the heart of a prudent getteth knowledge. The heart of a prudent getteth knowledge. And the ear of a wise seeketh knowledge. Soma hiyo tena Kiswahili. Mithali 18:15. Moyo wa mwenye busara hupata maarifa. Moyo wa mwenye busara hupata maarifa. Na sikio la mtu mwenye hekima hutafuta maarifa. Hutafuta maarifa. Seek knowledge. Bwana sifiwe. You see one knowledge.
Wacha kusema mimi nimeitwa katika hiyo area. Enda uchue. Acha sio unafanyaga nini? Na unajenga asasi wangu hapa. Enda kwa hoteli. Enda kwa hizi hoteli kubwa. Uone venye acha mimi waiters wanafanya. Come and do it in the church. Wewe unafanya hospitality ya kinaiva. Go to the hotel. See what they are doing. Enda kwa watu wamefanya admission. Uone venye wanafanyaga, venye wanafanya attendees kwa ndege ila napenda ashes wa Natasha. The way they dress, the way they do things, it is excellent. They do it in a right manner. Bwana asifiwe. Si tukataka kwa siku moja Paris wakuwe na uto tupitu tuwa aviation. Ni asha tuwa naotekana wana wanavutia watu wakua pale. Si ni kweli? Ya, wakua na hizo vitu. Bwana asifiwe. Akina wako siku moja ni ambieni hatutakuwa prison worship. Leo hatutakuwa huko. Tutaenda papa center. Kukaa tu kusoma muone venye wanafanya. You see how prison worship is behaving. How they are singing. The other day tulikuwa na leader wa prison worship wa papa center. Kwa conference. And the way that man was doing things. Jesus. Utatiyeke kanoni na oe konga. Wana sikiwe. We have a good team of praise and worship. But I always say to them, you can become better and better and better. Sikumonya, sometimes na chokozaka wako. Na share zile nipo tukua tunaivaka tukua kuleju. Na share zile tukua nazo hapa team. Juzi nime share, sikika kama iva ulikaona, nime share ka kenye tukianzia hapa, ikiwa brown hapa. Enda ukatazame kwa Facebook yangu. You see how you have a demand. There is always a better tomorrow. Bwana asifiwe. The way I am preaching today, that's not the way that I was preaching last year. Naenda tu nikibadilisha. There is a time nilikuwa nahubiri wazungu ambao wananiambia, "Hey, basi reduce. Imekuwa ngumu sana hiyo." Bwana asifiwe. We got changing every now and then. So you need to learn to change. Learn to listen. Learn to be corrected. So in Colossians, what is it? 3:16. Remember this here. Si ya hay fuso, what do you want? A mejorar ahí. O Colossians. 3:16 Mpaka unakaa mmeokoka. Tena zafikia saidi ya kumwamini Christ. Unapokea ile communion. Neno la Kristo nalikae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Neno la Kristo, let the word of God go in unity. Mkifundishana na kuonyana kwa Zaburi. Mkifundishana na kuonyana kwa Zaburi. Kwa Zaburi. Na nyimbo. Na nyimbo. Na tenzi za rohoni. Na tenzi za rohoni. Huku mkimwimbia Mungu kwa neema. Huku mkimwimbia Mungu kwa neema. Mioyoni mwenu. Mioyoni mwenu. Bwana asifiwe. Haleluya. There is a way to correct a person. Imagine wako aibe hapa. Aibe na toni. Na inaita kwa nini FP. Aibe na kifurani ambao si hiyo wimbo. Akimaliza tu hivi furani hapa kwa vile. Don't bother inata mgoro. Is that good correction? No. Correct with love. Learn to correct people with love. Bwana asifiwe. Ukiona mtu amechelewa pia mgoro ni mtu mwema. Kwa leo umekuja umechelewa kidogo, but I hope sasa on Sunday utakuja mapema. Nimefanya hivyo mpaka Ivara kaanza kuja mapema. Hivyo ni hivyo. Have I not tried? Sini pigiwa mako. So what I'm saying, in ministerial ethics, I will continue on Sunday, but in ministerial ethics, we have to learn these things. Learning is not important, but doing it. Wenye mulichelewa kufika